Aya, wagwana wa Narok mjambo, Narok mjambo, enda asuma bogi, mesisi ya Matoriani, chamge, wamune, Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona Narok mko chonjo mbaya sana. Tumefika hapa leo na kabla sijasema chochote, wacha nimpongeze ndugu yangu Patrick Keturet Ole Ntutu kwa nafasi amefatiwa na watu wa kaunti hii, hasa wanachama wa UDA, apeperushe bendera ya UDA na Kenya Kwanza katika mambo ya uchaguzi wa governor mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. My brother Patrick, nataka nikwambie pongezi na tunakutakia heri na baraka ya Mungu ili upate nafasi ya kuwafanyia hawa watu wa Narok kazi ambayo tutakusaidia na tutashirikiana pamoja na wewe. Tunaelewana jameni? Mimi nataka nichukue nafasi hii niwatambue viongozi wengine. Sawa, nimeona hii iko sawa kabisa, weka tu chini hapo, iko sawa. Iko chonjo sana hiyo kitu. Sawa. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi wa Narok, hasa wale ambao walikuwa wanashindana na ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Nyinyi mnajua kama watu wa Narok, wengi wenu mulitushawishi. Viongozi wengi walitupigia simu, wengine wakaandika SMS, wengine wakaandika WhatsApp, wengine wakatupigia simu kusema ya kwamba sio vizuri watu wa Narok wagawanyike kwa mashindano ya gavana. Ni kweli ama si kweli? Na kwa kusikia mwito wenu, viongozi waliokuwa wanashindana, Mheshimiwa Korei, Mheshimiwa Soipan, Mheshimiwa Tongo na Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, tukaketi chini na wao, na wao wakasema watu wa Narok wametuambia Narok iko na matatizo mengi, tusiongeze matatizo ya kugawana. Ni kweli ama si kweli? Kabeni wa Narok, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo wakaketi chini, sio kwa lazima, waliketi chini kwa hiari na wakaamua wenyewe ya kwamba ni vizuri tuongee, ni vizuri tutafute umoja, ni vizuri tutafute vile tutaungana ndio tuweze kupata ushindi katika kaunti yetu ya Narok. Mimi nachukua nafasi hii kwa niaba ya watu wengi wa Narok, kwa niaba ya familia ya UDA na kwa niaba ya familia ya Kenya Kwanza, kuwaambia Mheshimiwa Soipan, Mheshimiwa Tongoyo na Mheshimiwa Korei, asanteni sana kwa uongozi wenu na kukubali kumuunga ndugu yetu Mheshimiwa Patrick Ntutu ili awe candidate wetu wa Narok County katika uchaguzi ambao ni wa August tarehe 9 mwaka huu. Jameni watu wa Narok, ndugu zangu watu wa Narok, mimi nawaomba kwa unyenyekevu jameni, tuwapigie makofi hawa viongozi watatu. Wapi nduru ya mama Soipan tu ya jameni? Wapi nduru ya ndugu yetu Korei Olemei? Wapi nduru ya ndugu yetu Gabriel Tongoyo?
hawa viongozi wanastahili heshima kwa sababu wao wamejitolea wakawacha nafasi hiyo iwe ni ya ndugu yetu Patrick. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Ndugu yetu mheshimiwa Lemein Korei akasema atarudi kutetea kiti yake ya Narok South. Tunaelewana? Jameni mtamuunga mkono. Hebu nione wale wanasema tutamuunga mkono. Mama yetu mama Soipan akasema yeye ndiye atakuwa campaigner wetu sisi wote. Atatufanyia campaign ya MCA, atatufanyia campaign ya women rep, atatufanyia campaign ya senator na governor na urais katika county mzima ya Narok. Wape nduru ya mama Soipan tameni. Mimi namshukuru sana huyo mama kwa sababu alisema wacha ni wache nafasi kwa sababu kiti yake ni ile affirmative action. Akasema wacha awachie nafasi mama mwingine aweze kuchaguliwa katika kaunti hii yetu ya Narok. Ndugu yetu Gabriel Ole Tongoyo mungwana mtu shujaa ambaye alikuwa kinyang'anyiro na ndugu yetu Patrick, na mnajua huyu Gabriel